Nyasaye mukelo waka na chako winjo watne kochakore tich adek. Mungu ametuleta hapa, nilianza kusikia neno lake kuanzia Jumatano. Kilo tich adek noya alowach Nyasaye e pauni. Jumatano neno la Mungu lilihubiriwa katika uwanja huu. Wach mane Nyasaye uwe eni kadipo ni in kod wach moro matek motami ng'ado buche. Neno Mungu alinenea ikiwa unaweza na jambo ngumu ambaye amekushinda kukata kauli lake. Tiwuogi ni kama Ruoth Nyasaye osechikoni. Uondoke uende sehemu Mungu amekuagiza. Ne waneno tiere bar Nyasaye. Tuliona pepo kwa Mungu. Kendo ne waneno gik ma Nyasaye notimo odiechieng' mar tich adek. Na tukaona yale Mungu alifanya siku ya Jumatano. Nyoro tich ang'wen. Jana Alhamisi. Nyasaye nochako wuoyo kodwa kod dho jatichne. Mungu alinena nasi kutokea kwa kinywa la mtumishi wake. Manyasaye ogole piny geno. Mbaye Mungu ametoa katika mji wa geno. Nyasaye nyowuoyo kodwa kuom kede manolwar. Mungu alinena nasi kwa kile kijiti ambao ulianguka. Kendo nyo waneno tije madongo manyasachwa nyotimo udiechieng' manyoro. Na tuliona makazi makuu Mungu wetu alitenda katika siku ya jana. Kendo sama nyo iyalo kuom kede manyolwar. Wakati alidumu katika kijiti iliyoanguka, ponya fwenyo na dira joma nochako ng'wech noketho ng'wech. Nikagundua ukweli, walioanza safari ama mwendo waliharibu mwendo. Nikeche ng'we kede kwa sababu mwendo ng'wech mar kede mwendo wa kijiti ng'amo olose en ng'amo kuongo chupu. Yule ametengeneza ni yule ametangulia kufika. Kama mukuongo kao kede unge ng'wech maber. Kama mtu ambaye amechukua kijiti anajua mbio vizuri. Ng'amo dhi miyo kede dhi bedo kod tich mayot. Atakaa mpa kijiti atakuwa na kazi rahisi. Mano kata koro jalo no kia ng'wech. Huyo hata kama huyu mtu ajui kukimbia. Ubiro yomba yomba mchopu goli. Atashinda tu mpaka afikishe goli. Nikeche ng'ama nokuongo noloso ng'wech. Ni kwa sababu aliyotangulia alitengeneza mbio. Koro nyo aneno Nyasaye e pauni. Sasa jana niliona Mungu katika uwanja huu. Ka ji mang'eny dwaro Yesu mondo gichak gilos ng'wech manyien. Kama wengi wanatafuta Yesu waandalie mbio mpya. Nikeche kata chandruoge majinigo. Mana hata shida watu wanalo. Chandruoge go jubedogo nikech kwiri gi noketho ng'wech. Shida hizo watu wamekuwa nazo kwa sababu mababu waliharibu safari. Emomiyo kata mane piny Ugenya ka. Ndio maana hata katika mji wa Ugenya hapa. Inyalo yudo ka kijana moro mer. Unaweza pata kijana fulani analewa. Ma kite olokore mchali jadungu ti. Paka sura yake inabadilika anakaa kama mzee mkongwe. Okiwinjo historia. Lakini unaposikia hadithi lake, ibiro wach ni mano mer kaka ne kwargi omer. Utasikia unasema huyo analewa jinsi babu yake alikuwa analewa. Tiende ni kama kwargi no mer mugike koketho ng'wecha emen bedo kwanye. Inamaanisha pali babu yako babu wake alilewa akafikisha ile mwendo ndio hata yeye pia alianzia. Oh, dimomio wabio e pinya wendo ka. Sababu imefanya tukaja katika mji wa wendo hapa. Eni kete in. Ni sababu yako. Nikeche tog dine bedo ni ionge. Maana kama unge kwepo. To daka wabiro ka. Atungeweza kuja hapa. To wabiro ka nikeche in. Na tumekuja kwa ajili yako. Seche mokisebero kodo wach moro matek mosechandi. Pengine umekuwa na jambo ngumu ambayo imekushinda. Isete mokole juke. Umesha jaribu na waganga. Mai igonya ka kuom jolemo. Ukatua mpaka kwa obezi. Popodo wach no ineno ka en wach mapodo maki dhi adhi mbele. Lakini hilo jambo bado ungali unaona ni gani kitu imekushika wa inaendelea. To isai wakini ngano manyalo resie peko ni chano kumaitiri no. Umesha lia ni nani anaenda kaka kurehemu katika hiyo uzito na shida upo. Iwakini no Yehova Nyasaye no uwije mumi wabiro. Kilia chako Yehova Mungu alisikia ndio maana tumekuja. Koro kata kawa bire pinya wendo ka. Hata kama tunakuja katika mji wa wendo hapa. Okuwa kelo din menyen. Atujaleta dhehebu upya. Gima wakelo ka wakelo Yesu Kristo Mungu Nyasaye. Kile tumeleta hapa, tumeleta Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nikeche dini nyono nye pinyi purwaka. Ni kwa sababu dhehebu iliingia katika ulimwengu kwetu. Madino donjo e paro mariji kubichunyiji.
dini ikaingia katika wazo mpaka kujunisha na wa watu. Madini ruwe konoremo. Mpaka dhehebu ikawa kachanganya na damu. Makatakia loti na saye manyalo konyo ngapu. Hata kama neno la Mungu na ubiriwa la kusaidia mtu. Po ene chango kumubu ngeye dira na ene chango. Akona shida hata haya natambua kwa shida. Po nikechenundu nye dini madini ruwe konoreme. Ni kwa sababu aliingia kwenye dhehebu dhehebu kachanganya na damu laki. Dini watu nini magunini musieko manyoro yeko biru. Po dhehebu inamuambia kwamba hayo ni dhehebu ambao imekuja juzi. Okonyalo konyore mayoti. Ya weza kasaidika kwa raisi. Yesu mawaya alo nubiru kadine neni tiri. Yesu ambalo tunamubira alikuja kama kunaye madhehebu. Kendo lemo beneji lemo babe. Hata kuomba watu walikuwa naomba vizuri. Nipie kilisia maduomu masulimani maudu Daudi nogero kukupo Daudi uungi. Kuko kanisa kubwa masulimani mana wa Daudi alijenga baada ya kufa kwa babaki. Nikete Daudi nosingore kuruotu enogero nuruope ikalu. Mana Daudi alia ijana na Mungu ya kwamba akajengea Bwana hekaluni. Nasayo watu nini ino kinyala gero na hekalu nikeche lwiti usechwiro remo. Mungu akamwambia wewe uwezi ukanijengea hekalu maana damu lake imeshatiririsha damu. Wang Suleiman mauone ukautijilo mwono chopitijilo kare. Baadaye Suleiman mwanake akachukua hilo kazi itimike. Odulemo kanyo. Katika hapo hekaluni. Mane Suleiman no gero. Ambalo Suleiman alijenga. Mungu nyasayo watu nienda logo. Kano la Mungu nasema nyakati huo. Neni kiri dunolo madongo. Kulikuwepo na wakuhani wakubwa. Achil kumri nilugo na Ngas. Mmoja wao alikuwa naitwa Ngas. Machielo nilugo ni Kayafa. Ya pili alikuwa naitwa Kayafa. Maguni dunolo madongo manungiri. Hao walikuwa wakuhani wakubwa waliojulikana. Po idolo no. Katika ukuhani hilo nore memomyo Yesu nobiru ilipungua ndio maana Yesu alikuja niketekate ndolo manenye odlemogo maana hata ukuhani walipokuwa kwenye kaluni hao gini bende ne kapo mako gibane gini kona lama kama shilingi hata wao pia walibifu ile washika wakawa na dosari kama shilingi weka watina saye ofonyere ni jana wa Zakaria ndipo neno la Mungu ikagundulika kwa Yohana mwana wa Zakaria mondo chake yalo gimilo mneloko kumari chunyi ili aanze ku ubiri kile inaitwa kubadilika kwa moyo. Jeneni tomu ninebendi nilemu nekonyoji. Kata ni nekonyoji. Ingemaanisha kwamba kama dhehebu ungeweza kusaidia watu. Onyasai da koro watine kumjo ana uli Zakaria. Mungu ange tuma neno lake kupitua kwa Yohana mwana wa Zakaria. Likete lulu mchina kanyo neo kone yurika kibiri katimoku. Mana ukuhani wapo nyuma hai kujali hata kama wewe ni maskini ama tajiri. Eni chikunu hii ninyo langala chono tindi kipudhi. Iyo sheria ilikubali unazazini na bade unaenda unafundishwa. Kendo ninyo langala timomiri makata ninyo luneko tindi kipudhi. Ungeweza tu kufanya agadhabu ama uwe na unaenda lafu natakaswa. O chikunu lune watu niya. Na sheria ukuhani hilo likuwa nasema. Kama tokimuricho. Mutu wakitela dhani. Poli kudurombe ya rio. Na anaenda na kondoo mbili. Rombe ya rio mune tindi ya nango. Kondoo mbili kazeo ni kwa ni achil nende dolo kumbo podo rego mumoja mkuhani alikuwa na jitakasa na nikete jadolo nube neo kler maana hata mkuhani pia haa kwa takate ongeka kaja richo nyaluwaro ya richo na hakuna vile jinsi mwenye dhambi anadakua mwenye dhambi ya mami urombo moro loo kumbo podo rego diyo maana kondoo ngini alikuwa na jitakasa na kama chelo podo kondoja kepo na lingine anatakasa nao mwadibifu kuru nyuma nyasaye mwoneno ni mano impeach matek sasa Yehova Mungu aliona hiyo ni kazi ngumu. Hebu mbi uloro watire Yohana wa Zakaria. Ndio maana alituma neno lake ndani ya Yohana mwana wa Zakaria. Mondo mimi yani kimilungu nililokuru kumari chunyuma yeye. Ili aba ubiri kubadilika wa moyo wa ndani. Jenenu watimati mungu nubia leo ni kundi ya mosani. Inamaanisha jambo na jaribu ni kweleze jioni. Enu ni nini kuduhute le more. Inamaanisha dhehebu pamoja na nyumba ya maombezi zimepungukiwa. Mimi ginya lugengu ni makata hili kundi chando. Waweza kuzuia hata ukiwa na shida. Kendo chandrugi no unakorea alamegini. Na tena yu shidapi inakua faida kwao. Walikudu uti lemo mangeni. Tuko na viumba mingi za maombezi. Mi unukame odulemo to bata kanyo geri hospitali. Na unapata hili ni nyumba la kuomba na kando yake imejengwa hospitali. Jine nikini begi ngeo mabel. Inamaanisha hata wao wanajua vizuri. Nikari tu sema kwa ito kilu tuo. Ya kwamba baada ya dhambi kushika mimba inaleta maradhi. Tuo kilu gimilungo niko. Na ugonjwa inaita ki
inaleta kitu inaitwa mauti. Toroe kanisa ka ichoko pesa mar kanisa. Sasa hapa kanisa wanasanya pesa la kanisa. Milo sokodo project mar odulemu. La kutengeleza nao project na nyumba la Mungu. Okituo kenene hospitali mar jo kanisa. Na ukiwa mgonjwa unaenda kwa hospitali ya watu wa kanisa. Kenene malule kitu mapeke. Inamaanisha hiyo ilikuwa kazi ngumu. Emomo yo gibilu ngumewa ukunumbiro. Na hiyo ndio maana kitu inaitwa wokovu ulikuja. Mulugo lije gibilu ngulukimba. Itoe watu kwa kitu inaitwa mzigo mzito. Mamelemu kuni mbide noke tukumji. Bao kuwama na dhehebu iliwekelea watu. Yo ine no katasani kia mwachinika. Na unaona hata sasa kama neno hili na ubiliwa hapa. Yo dinu wetu nini ya? Na dhehebu inakuamia kwamba. Ini kikithi mwini winyo wati. Weo siende ili usikie dhehebu. Nikate magonjo manuelo kuji. Ni kwa sababu hao ni watu wanataka kubadilisha watu. Ni keteneni gima nudo njengima ni. Ni kwa sababu ni kitu iliingia maishani mwako. Setimu kituo. Pengine wewe ni mgonjwa. Watumia aloke nyalo chupokodie changu. Na neno ambalo naubiri hapa inaweza kufikisha kwenye uponyo. So, ni keteruri kudilini. Maana umechanganyikiwa, umechanganywa na dhehebu. Kuruchunini ni watu nini ya? Noo ya dhehebu inakuambia. Kini kanyuto pasta ni milu nini? Ukienda hapo mchungaji wako atakuona. Pasta ni unigu nini? Oo mchungaji wako anafaa kuona. Nika chango. Ni kwa nini? Usige milukuni ni kituo. Amekuwa kikuona ukiwa umekojeka. Unigu nini kakuri yudo ngima? Anafaa kuone kama umepata uzima. Nika te Yesu wuni na sawe watu watumoro. Kwa sababu Yesu mwana wa Mungu amesema jango. Nina makuwe yule mgonjwa anaenda kwa mtu mwatibabu. Na mangima ukanyalubi. Aliye mzima hawezi akaenda. Kwa injili mwakilo center ni kurudia msasa. Sasa injili ambayo tumeleta katika hii center jioni. Ubiri mundo lock kima rati mani ngimani. Amekuja badilishe kibaya ambako iko maishani mwako. Mundo gimani ngimani lobe ni kibabe. Hili hilo kitu ambayo iko maishani mwako ibadilike kwa nzuri. Manukuro koneore. Hiyo sasa haijalishi. Nikilo sebe ni ngimani kumi ni maro mnaja. Kwame imekaa maishani mwako kwa muda gani? Gima duunge ndiye. Kikuu ni kwamba umeamini. Kwa minjili mali Yesu ulika saeme ya. Kwa injili ya mwana wa Yesu ambayo inahubiriwa. Jomoko kano kawachonea. Wengine wanapita wakisema. Ano kanyalu hindo watuno. Mimi siwezi nikasikia hilo ne. Nikatango. Ni kwa nini? Chunye uweo nikenye chini yalo ne. Mwe wake inazungumuza kama pepo inamubiri. Kumago gini nini busiku magu juchini. Ya kwamba hizo ni dhehebu ambayo zimekuja za mashetani. Kino wansina sawe maradira. Tena neno la Mungu la ukweli. Jinyolo kunuma nwe mdini marite chini. Watu walibadilisha kwamba ni dhehebu ya shetani. Magi lungi nini ni jusude. Wakaita ni dhehebu ya watu wenye suti. Ya sawe mwe keloka. Mungu ambao tumeleta hapa. Ate munga watu nino pungu hiku ni maradini. Na jaribu kwa meme tofautiana na dhehebu. Mwanimu miwabiru mundu miwayali ni. Na hiyo ndio maana tumekuja tukuhubiri. Niketiseme lukuni chalu ukumi ni mangai. Ni kwa sababu umekuwa na mateso kwa miaka mingi. Ulemu bidilemu kinigolo sadaka ni kabigole. Na kuomba pia unaomba tena unatoa zaka mahali unaomba. Kwa magundu tutepuni ukukelu ni gibilu mulikonyo. Lakini hizo zote haja kuletea kitu inaitwa msaada. Watu nio tumasulumu unonogero. Nikasema nyumba ama ikalu solumena litenga. Walinobe Yesu unia sabe noyu nikentiyo. Hiyo nyumba pia Yesu mwana wa Mungu alipata ikiwa. Yesu neno yale hiyo nino. Yesu nae pia kaubiri katika hilo nyumba. Kumachu ni chinsabatu kaluromo. Agani nasema si kwa sabatu wangilipo timi. Yesu benomi mundumio lemu. Yesu nae pia lienda ili aombe. Kakati sabatu nobe. Kulingana na sharia sabatu nikwepo. Osama nomi mundumio lemu. Alipoenda ili aombe. Toyuno bakumoro kanyo. Akapata muka funani. Majechino dolo muti mwenye mide kre. Mbao shetani memkunja kamweka wa marali. Enu nomi nisagulu chiwo. Ye alionekana wakati wa matoleo. Nikatisama nidi gulu chiwo. Maana wakati wa watu walikuwa natoa matoleo. Yesu nuchu mwanomio le. Yesu alisimama ili aone. Takucha nubi nuje mimikri kumi kinibame. Yule muka alikuwa wa maradhi kwa miaka mingi. Wachiwa nimi nubole ikalu kanyo. Natoleo leke pia natoa ikaluni hapa. Kitu nanguru kutukutu nubi imo kanyo. Vitu vyote za faida alikuwa nafanya hapa. Hata kama nuneo kwenye yule resro. Hata ingawaje angeweze kupata msaada. Hata muka wa
hawachuni nao. Najaribu kukuambia vipi? Hawachunigani nini kunutele mure. Ninajaribu kukuambia dhahabu na nyumba ya kuomba imepungukewa. Mwalimu miadilo yalo Yesu Kristo uliyo sahihi. Paulo kuzia msafi. Hiyo ndio maana nitahubiri Yesu mwana wa Mungu katika uwanja huu jioni sasa. Ambao ni Yesu hero kama. Nimeshukuru Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninalo
chiedi come è ora di così o con la da che dalla avete pensi qua bo o mi lo paga a sata alla quale con la giove passate lo con il cielo gole e viene più per il po e io ne come non lo me antica nuova letta io leo non è lo muralea ha cantata ca un po ancora cadu arcello mi mi sata te coletta o a tu le ricose tras anda sema vume di sida hata camalo hata inovate hata coletta uelo hata sema naisha uelo po chua manu wako wanaume wako wengine wakonele nalo kiwange aye kwa machu jilo biro ni wale kwa jilo biro ni jilo biro ni jilo biro ni alaloya njile wakonele hey haijalishi kaka njima ni chal vile maisha pina fana katiring hata ukimie kimia pinyima chialo wende katika mwende lingi kata chinunguli nalau kama shetana mekutuwa kwe mado kono kimi nalo hilo mada utaweza hee hiyo ni yesu wee tangua yesu ndio huyo mawajunga senta ni gumi yapo tumefamisha senta ina John hirindo kijana unasikia kijana senta lo poli kama ungali wakati hee yesu wa kielu yesu tumemleta kielu yesu kama yesu anaubiwa hewa tulipoli kini unasema bani ungali mdozo poli ni wachamora wakua kakula Ee na mseka mora Ni nani amesha kula la Marao mio faida Hai kampa faida Leo ungewala Leo kampa faida Sabi yo chami Leo kukula Leo uromate Kato ishe pata Mino mchoke Ubate mekopa Kani wani kikima ye Hapa tuko na wege Kamono ye Kamono meza tebe Kata kilele Hato ukimtazama Kani yendo yendo Wata mabu yake mesima Mano kukima Uyo mtu si mzima Eni mana ya Ni dawa Soko ugundalo Yesu kanitie. Ngima maonga Yesu. Maisha bila Yesu. Mano kani ngima. Iyo si maisha. Wako sayero wako longi. Wengine wameshachagua kubavu longi. Miyo nukata kubuti. Upate amani muke mkongwe. Owango luar. Yeye ametowe nywele. Moino longu. Atakaza longi. Owatulia. Anasema. Alkurugi matimo tama. Mimi kile la kufanyi menishina. Anuwekeza kakabiri. Nataka tunyene jinsi nawe ya. Inari tenu kona. Kile nambani na ngoja nukufa kwa Wabia mosani Jioni sasa Tata ini malaya Atukio malaya Mapango chuo Wena pata na ume Hey Yesu miloni Hui Yesu mekuja Yesu miloni Yesu mekuja Okuluk miloni ya mabeo Okukuja wa suri Ya miloni ya maricho Maricho Mapapinyo romo Wati mwenye maitosha Matogo wangi Wati watazama Onelo niya Anaona ya kuwama Mima giure Maisha ya na pungukiu Mabeo matimore Mwati mzuri na falika Mima giure Maisha bila Yesu, kwaeri mwenu, wanaimbaji wa neema, nikiombe Yesu kuleonge. Naomba Yesu mnalokuimu. Ndio nikinalo msingo pile. Naona anakuja Yesu kile kuchoka. Nikete Yesu onge. Sababu hakuna Yesu. Ndio nikalizie. Naona tunafika nyumbani mwako. Nikete Yesu onge. Sababu Yesu hamna. Ndio nikichako hala. Naona meanza biashara. Wewe gore pin. Yesu nguka. Yesu onge. Yesu akora. Sababu kisaiwa. Ndio umeshalia, ndio tulia. Ukasema angekataa kuwala, hata nikifanya biashara, unadai matimo pesa onge. Hizo pesa kuna usibaki leti. Pesa nashika mkono, kama ano. Ndio hivyo, chini matukie. Mapepo fukara, macho unachanu, fukara ya shida. Ndio pesa leti. Anafanyia pesa mkono, mimi ndio matimo pesa. Kuna kitu kizuri anafanya na wala. Kisalo, kama ishara umefanya. Mimi ndio pesa onge. Anafanya pesa kuna uwanuku pia. Oh, no, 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 no,
Hata kama ni mgonjwa tena.